Aya, va nom ça monsieur Rachid Dissouf Diallo. Mm. Rachid Dissouf. Orongola Deni. Rachid. Rachid Deni. Okamanga. Rachid Deni. Issouf. Diallo. Nama Mingavi. Mingavi. Mitano. Oka na dindagon. Ewa. Aya, basi wete na mtumu watubinzo fanya zintinu wawe. Weka mtumu. Watubinzo fanya zintinu. Ayus ala zero na waidi. Watubinzo fanya zintinu. Doktori, fundi. Watubinzo utia kravati ya ukadza o biro. Watubinzo devi. Weka mtumu watubinzo fanya zintinu. Mwa piloti. Piloti. Watubinzo avion. Famu wavyo ili mpuka wekiwa ya wano. Haya marabanya ngibasi.